Wakama ni mio. Chari. Hallelujah, Royana.
Eroyananga. Hallelujah, Eroyananga. Aya, twende makofi, twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Wapi makofi? Twende, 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 twende. Eroyananga, Eroyananga. Hallelujah, Eroyananga. Eroyananga, Eroyananga. Eroyananga, Eroyananga. Hallelujah, Eroyananga. Eroyananga, Eroyananga. Hallelujah, Eroyananga. Endalemuye, Eroyananga. Hallelujah, Eroyananga. Endalemuta, Eroyananga. Hallelujah, Eroyananga. Endalemumonye, Eroyananga. Oyananga jendenge nahi, eyananga jendenge nahi, jendenge nahi, eyananga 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 baba jendenge nahi, eyananga jendenge nahi, eyananga jendenge nahi, eyandola jendenge nahi, eyandola jendenge nahi, eyananga jendenge nahi, eyananga eyandola jendenge nahi, eyandola baba jendenge nahi, jendenge nahi, eyananga. Ungangulule, ungangulule papa, ungangulule, ungangulule roho. Jendenge nahi, eyananga. Eyandola jendenge nahi, eyandola papa jendenge nahi. Jendenge nahi, eyananga. Eyananga jendenge nahi, eyananga baba jendenge nahi. Here we go.
Ewero, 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 Amba, Mumalwale, Amba, Amba, Mutishida, Amba, Amba, Mumiloha, Amba, Amba, Mumisambwa, Amba, Amba, Mumalwale, Amba, Amba, Mumisambwa, Amba, Amba, Mumafuma, Amba, Amba, Ewero, Ewero, Ewero. Amba, amba, eroho, amba, eroho, amba, papa, mami, wele, mami wepe, papa wepe, amba, amba. Makofi ya juu. Amba. Makofi ya juu tena. Amba. Tena tena tena. Amba. Kwa sauti. Amba. Tena tena tena. Amba. Tena tena haleluya. Amba. Tena kwa sauti ya juu. Amba. Malizia vizuri tena. Amba. Tena tena tena. Amba. Tena tena. Amba. Makofi sasa. Ba, tena ongeza hivyo. Amba, amba, oh amba, oh amba, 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 amba. Tumpe Bwana makofi na vigelegele tukiambia Bwana tuko hapa. Mwambie Bwana niko hapa, niko hapa. Ambie Baba niko hapa siku ya leo. Nataka tumwambie Bwana siri ya machozi yetu. Bwana wewe ndiye unajua. Haleluya. Mwambie Bwana nimelia kwa muda mrefu, lakini wewe ndiye unajua siri ya machozi haya. Siri ya machozi haya wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Mwambie hivyo Bwana pamoja nami. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi. Siri ya machozi haya. Oh, ni wewe. Siri ya machozi. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi. Siri ya machozi haya ni wewe. Ni wewe wajua. Oh, siri ya machozi. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi. Siri ya machozi haya ni wewe. Siri ya machozi haya ni wewe. Ni wewe wajua. Siri ya maombi. Siri ya maombi haya ni wewe wajua. Siri ya maombi haya
Our Father, we honor you, we bless you, we give you glory. Uishie milele Bwana ukatukuzwa mahali hapa. Asante Bwana maana hamna kama wewe. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako na nguvu zako. Asante Bwana kwa ajili ya kikao hiki Baba. Naomba baraka zako in the name of Jesus. Someone worship the Lord. Ambie Bwana kwamba wewe ni mlima wangu. Bwana wewe ni ngome yangu, wewe ni mwamba ulio imara. Nimekuja Baba nikubariki, nikupende, nikuinue, nikubariki Bwana. Baba fanya heri kwa heri na watoto wetu hawa. Natangaza wema wa Bwana juu ya maisha yao in the name of Jesus. May you Father grant the Lord be well with our children in the name of Jesus. Baba I pray, may you God katosi babo rikianto kuntaba. Rama mamo sika lalianta kuntaba. May it be well with them in the name of Jesus. May it be well with them in the name of Jesus. May it be well with them, Father, in the name of Jesus. Pray that God, thou shalt grant the Lord be well with his children in the name of Jesus. Tangaza baraka yako kwa watoto hawa katika jina la Yesu. Baba, ulinzi wako juu yao, I pray. Baba, laso kuriantu kutaba. Rema mamo yanto kunta lilitaba. Rabra rika makuyanto sentaba in the name of Jesus. In the name of Jesus, may it be well with them, dear Father. I pray that, dear God of heaven, may you grant the Lord it be well with the children kuanzia leo Baba. Nira za maisha yao nafunjilia mbali kwa upako wako. Mafuta ya roho wako Bwana kafunjilia nira za maisha yao. My Lord, I pray the child be delivered from power of the enemy in the name of Jesus. Kwa mamuna hali ambazo Bwana kawatawala. Now, my Lord Jehovah, grant the Lord be well with them in the name of Jesus. That it be well with them in the name of Jesus. That it be well with them in the mighty name of Jesus. Barabo yanto sinta kuraba. In the mighty name of Jesus. Sentama kianto lala si Baba, I pray watoto hawa ukawalinde ukawahifadhi maisha yao na masomo yao. Baba, wakakuwa katika hali ya kukuhofu ukawalinda kwamba Bwana masihara isije kawapata, na Baba wakatimiza hatima za maisha yao. Naomba wazazi wao wabariki na fedha kuwasomesha, kuwalisha na kuwalea. Maisha yao Bwana yenende sawasawiana na ulivyopanga. Yesu Kristo taomba.
Amen. In the name of Jesus, we pray. In the name of Jesus, we pray. In the name of Jesus, we are praying. In the name of Jesus, we are praying. In the name of Jesus, we pray. Kuna mtoto simuone hapa. Kuna mtoto simuone hapa. There's a child that is not here. I'm supposed to lay hands kwa mtoto huyo simuone. Kuna mtoto mvulana naangalia sioni. Is there any child ambaye hajakuja hapa? Talasiliantu Likuyantu lalasi babu Abudibwanen Lala kura kuyanto, mimi yanto lala siba, mamo yanto lala kura ba, mamo yan siba, yanto lala siba, itasuba. Just worship the Lord. Kwa mikonako, you wanted to just focus on Jesus. Just honor the Lord. Mali upo mwambie Bwana. Summon your ashes into the Lord. You can worship in the tongues of the Holy Ghost. Mamo selenintaba, yanto lala sibabo, lamo yansiba. Ashes come back in abuse. You should know that those tongues, when the power of God moves like that, you don't want any damages. Wazazi, train your children. Wazazi, mufundisheni watoto. When I lay hands on the children, I was saying that some children were missing. Now the watoto ambao nyumbani, they are exposed to attacks. So if you see watoto kanisani ambao they don't appear, then that means wazazi wao nyumbani wanalala. If your children become truants, hata wakati wa maombezi watawasumbueni nyumbani, because hapa ni mtoto ambaye nitaka, the child I was looking for ndio huyu. Napoa mzigo na Bwana, mtoto huyu yako wapi? Ndio huyu. So you find that hakuwa kanisani. That's very bad. Children needs cover. Wanahitaji cover. So if your children can't obey you in church, keep them at home. Because nilikuwa natafuta huyu mtoto wa shati ya orange. This one. Baba, I pray for this child in the name of Jesus. I pray your covering, Lord, be upon him. I pray that, Lord, the attack of the enemy, Lord, be defeated over the child's life. Thou, mighty God, shall have the child live, and that thou, my Father, will perfect whatever concerns her life. His life in the name of Jesus. Brianto Siba. May it so, Lord, be well with them. In the name of Jesus. These were big ones, but they were not here. If children don't come to stay in church, they stay at home. Pray. Your mother works very hard. Usilete ujanja because mekuombea uende shule. Stay faithful, kanisani. Don't follow the other way, your sister. Don't do so. Your other sister was a trouble and a pain to your mother. This should not happen to you. Father, I pray. May you have this child, Lord, grow to fear you. And that, Lord, they shall stay in church and their lives, Lord, shall honor you. I pray your covering be upon her. La masika. Utariba kanto la talaba. Ramra yanto sintaba. Rima mamo sikabo. La sokuta. Namla yanto kunta la lianta. Ribra kato makutaba. In the name of Yeshua ya Masia. Dear Jesus.
Thou God, grant it in the name of Jesus. Thou grant it in the name of Jesus. Thou grant it in the name of Jesus. Namoyanse teba kutalala kuyantunda. Klamka jiombe mali upo in the name of Jesus. Kuyanse tama na kuyantu seba namoyantu la kutara namoyanse liyanse taba. The Lord help you in the name of Jesus. The Lord help you in the name of Jesus. The Lord help you in the name of Jesus. The Lord help you in the name of Jesus. The Lord help you, Baba. I pray healing. I pray your power, my God, my Father. I pray your mighty power in the name of Jesus. Baba, I pray. Kato sibianto kuntaba. Rimra yanto lika. Lama kanto siba kurianto siba. Rabra makutalaba, lama kunta sika lalianto. In the name of Yeshua ya Masiha. Rima kanto la talaba, baba naomba mafuta ya uimbaji hapa in the name of Jesus. I pray your anointed Lord among his worshipers, Lord. Baba to reform. In the Lord they be aligned, my Father. By your will and your purpose in the name of Jesus. Baba kuamba mafuta kika walainisha. Wakaenenda baba kwa kulingana na mwito na huduma ulio waitia. The Lord, my Father, none of them, Lord, shall become a dishonor. The Lord help you from today. Become a vessel of honor in the name of Jesus. Bwana kusaidia upanyike chombo cha heshima. Katika jina la Yesu, I pray you anointing my Lord Jehovah upon their lives. Mafuta ya Bwana ikakufaa. Katika jina la Yesu, I pray the Lord, my God, mafuta ya Bwana ikawafaa. Baba, pray in the name of Jesus. Bwana msaidia hiyo, msaidia yeye Bwana, msaidia yeye kuanzia leo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the Lord transform me from today. In the mighty name of Jesus, msaidiwe na Bwana kuanzia leo. Baba tala kunta, Baba maku sika yanto kuntaba, Baba maku latala liba, rima mamo yanto sinta karaba. Holy Ghost, you are anointed Lord. Mold him, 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 mold him to be a vessel the Lord shall honor your name. May the anointing for molding come upon you now in the name of Jesus. Anointing to mold, mold you. The Holy Ghost, the Lord shall mold you. The Lord is molding you. You are in the process. The Lord is molding you. The Lord is molding you, Holy Ghost. Show her. The Lord is molding you. Bwana, mold her so that she conforms, Lord, that she may conform to what thou, my Father, worketh, thou what desireth. Now, my Lord, may the fire for molding come upon you in the name of Jesus. Bwana, nakutengeza. Waimbaji ambao mutafanya heshima kwa Bwana. Baba, Makatala labu makurianto sibaba. Rebra katolika lima mamoshi kurianto sibaba. In the name of Jesus. Baba, I pray, tengeneza, tengeneza. Fanyike chombo Bwana, maalum. Vibazroa Bwana. Namba hapa, Baba. Bado ni jikoni na bado kuna moto. Baba, kwenye jikoni na moto wako. Baba, naomba ufanye ai chombo ambacho akivuji mafuta. Bai na beba na itavuja. Roa Bwana. La masika labu. Ribra kato makuyantu. Makuta riba sika lalikaraba. Mambra kunta makuntaba. In the name of Jesus. Kazi ijaisha. Kazi bado ijaisha. Bwana haja maliza kazi yake na wewe. Maana umekuwa chombo macho inavuja mafuta. Umekuwa chombo kinachovuja mafuta. Roa Bwana, tengeneza. Tengeneza, kupe neema ya kutengenezeka. Neema ya kutengenezeka. Neema ya kutengenezeka. Katika jina la Yesu. Baba, laso kurianto kuntaba. Rimamamo yanto sintala kuraba. Babra kuntalika lalianta kuntaba. Jeremiah 18. Lama si yanto. Kuprakato, lama si karaba. Labla kuntarika mayanto sibaya.
Habla kantora baganda katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna ya kuanga na nyumba ya mfinyanzi. Ndivyo Bwana anavyosema. Ndivyo anavyosema. Bado bakatusi baya. Bado kazi ya mfinyanzi inaendelezwa. Riba kanto la kutara. Rima tala lima la lianta. Kati mikono ya mfinyanzi. Matope siyo laini. Inamaanisha kama kuna chembe za kuondolewa. Kuna chembe za kuondolewa. Until the clay is smooth as be smeared. Now. Roa Bwana kapla katusi bayanto. Rikanto kuraba la talababo. Rima kanto lika la lianta sentaba. Ndiyo ni wakato kuzaa. Lakini pia kuna chembe za kuondolewa. Baba hapa moto wako. Safisha. Ndiyo kazi hiyo Roho Bwana, kazi yako kwake. My Savior Jesus. La kuntaribaganda la talalabu makuyanto siba. Babra kutarika. Lima mamo raka lalianta kuntaba. Ni kipindi cha kuzaa. Lasi ya tala makunta labda kunta kurabaya. Rimra rika lalianto sintaba. My Lord, my Savior Jesus. Ribra kato makuyanto kuntaba. Holy Ghost liantalaba. La kunta riba baboyanto baganda. Akufungue macho ukaya ufahamu. Na mafuta haya kapla kutaba. Akapla tela labo rika makuyanto siba. Bibra tila. Masen tala kutaba. In the name of Yeshua ya Masia. Mungu akufanya ufanyike chombo chake. Na ukaiva sawasawa. Ukaiva sawasawa. Naomba Bwana Mungu akusaidie. Lam lote la kunta. Rabra sika makuyanto kuntaba. Ribra talalamu masukuri antalaba. Makunta riba babushi kikayanto sintaba. May you, Lord Jesus, help her. My Lord, my God, I pray. Tengeneza baba. Ukalainisha maisha yake Mungu baba. Ili huduma yake kainene na manukato. Bwana anaomba kwako. Huduma inayonukia vizuri. Huduma yenye manukato. Ndiyo Bwana Yesu naomba kwako. Anaitisha kwako. Huduma inayonukia manukato inayompendeza. Bado manukato Bwana naomba. Anaomba manukato. Uimbaji huduma yako uombezi. Kuna manukato Bwana naomba anatafuta. Naomba akusaidie kuanzia leo. Fanya bidii katika huduma. Fanya bidii. Ukawa na manukato safi kwa Bwana. Huduma yako ikapendeza mbele za Bwana. Maombi yako ikanukia safi mbele za Bwana. Fanya bidii kapla katara. Rimayanto baganda makuyanto sintaraba. Riba babo yako yanto sintaba. Rima mamo yanto kuntaba. Maana Bwana ana kazi kubwa kufanya na wewe. Asante Bwana. Baba, I pray that you help her in the name of Jesus. Bwana akusaidie. Akusaidie. Mafuta yake Bwana ni ya kukusaidia. Ya kukusaidia. You don't lose connection. That you stay in connection. That you remain in connection. That you remain connected. You remain connected. Chombo kila ambacho jinsi umetega kwa Bwana. Zidi kutega. Usiondoe mtego wako. Zidi kutega. Your connection should not fail. You are connected. Your connection. Usiondoe kwa Bwana. Wacha kuyumba chombo chako jinsi umetega kwa Bwana. Acha kuyumba. Stay connected, Holy Ghost helper. Neema ya Bwana kusaidia katika hali hiyo. Kuanzia sasa neema hiyo ya Bwana inakusaidia. Inakusaidia wewe usalie katika hali ya kutega. Roho ya Bwana saidia huyu katika kutega. Saidia Bwana kujiweka katika hali ya kutegea. Jinsi pipe inavyoeka baba kwenye mfereji. Ndivyo Bwana na yeye akajitega. Roho wa Bwana saidia yeye sasa katika jina la Mungu baba. Mungu Roho Mtakatifu. Baka tusiba. Ribra katurianto raba.
safari umeianza endelea katika jina la Yesu. Safari uliyoianza endeleza katika jina la Yesu. Safari uliyoianza endelea, endelea, endelea. Your fire becomes bigger, bigger. A little water here. Ndio, mafuta ndio hiyo juu yako. There's a lot of anointing coming over you. Mafuta mingi inakuja juu yako. Mafuta mwingi inakuja juu yako. Mafuta ni mwingi, mafuta ni mwingi, mafuta ni nyingi. Pokea mafuta hiyo. Bwana nakutengeza mimi mafuta hiyo, pokea mafuta hayo. Beba mafuta hiyo, roho wa Bwana saidia yeye kwa mafuta haya kuanzia leo. Baba mafuta haya ikawa na kazi maalum. Maisha yake tengeneza, lainisha, nyorosha. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea mafuta hiyo. Baba I pray. May this anointing law work on him. May this anointing law work on him. Pokea mafuta ya Bwana ikakutengeneza. Pokea mafuta hiyo. Mafuta ya Bwana ikakutengeneza. Pokea mafuta ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana wasaidie waimbaji. Yesu. Bwana wasaidie. Awasaidie huduma yenu, mwe na huduma ambayo inampendeza Bwana. Stay. Stay. Don't have your fire quenched, Holy Ghost. Baba, Baba Bwana, peleka darasa. Peleka darasa. Roho Mtakatifu peleka darasa. Peleka darasa. Peleka darasa. Baka sile anto riba. Labla kunta makuyanto sitaba. Darasa. Roho Bwana, Roho Mtakatifu. Chukua darasa. Chukua darasa. Chukua darasa. Chukua darasa. Chukua darasa. Chukua darasani. Chukua darasani. Afundishike darasani. Katika jina la Yesu. Darasa ya Roho Mtakatifu. Darasa ya Roho Mtakatifu. There's an aspect of speed. There's an aspect of steam. You must do double work. You must do double work because you repeated the classes of the Holy Ghost. You have a chance now and you need to make more. You need to cover triple what others are covering. You need to cover triple because you squandered your first moments. Right now, may the Lord help you in large capacity because there's an element of speed that you'll be praying for. Pray for speed. Pray for speed. Pray for speed. The anointing that comes upon you now by the Holy Ghost is anointing for you to cover mileage, double speed, triple, double, so that you attain where you ought to be with God because you do not make use of the opportunities you are first given. And now that anointing comes upon your life for you covering ground, that anointing over you now, that anointing Holy Ghost, said yeah. Roho Bwana na kusaidia kuanzia leo that you shall be able to cover, you cover mileage, you shall cover distances in the spirit. Mafuta hiyo ndio hiyo pokea. That anointing comes upon you for you to cover mileage. Yes. Yes, that anointing has demands. That anointing, dimension of that anointing has demands. It has demands. It has got demands. It has got demands. Mounting with strength to cover bigger distance in the realm of the spirit and also physical. Take it in the name of Jesus. Holy Ghost, there you have her. I release her to you, Holy Ghost. I release her to you, Holy Ghost. I release her to you, Holy Ghost. I release her to you, Holy Ghost, in the name of Jesus. Pokea mafuta hayo katika jina la Yesu. This time round, you cover the mileage and the distance that is ordained for you. And without hesitating, you need to burn your oil in the day, in the night, in the day and the night, because you have a large distance to cover. In the name of Jesus, Bwana kusaidia wewe vile vile pia. The Lord God of heaven has work still to do with you. Bwana bado anafanya na wewe. Tango katusiba. Rikla talalamo sika makuyantu. Ribabra kanto makutaba. Yes. Yes. Yes, Bwana. Mkubali Roho wa Bwana akakuchuja. Kubali akuchuje.
ona kichungi hiyo, ona vile inafanyika, ona jinsi inavyofanyika. Wa Bwana onyesha yeye, akaona jinsi inavyofanyika, akaiona jinsi inavyofanyika. Haya ndio nenda kuona. Baba, salita la kanu na kudumu as you serve. Anakuonyesha sasa vile process that will happens. Take our Holy Ghost. Take her in that process. Lord, help you in Jesus' name. Bwana akusaidie. Baba, mahapro kutaba sika. Lali tabaku yantu kuraba. Ribra tala masin tala kuraba. In the name of Jesus. Baba, I pray, my Lord. Baba, I pray in the name of Jesus for her. Rama mama yantu sentaba. In the name of Jesus. Selamu utara. Imi yantu lala sabati. Mame, ino mikona bele za Bwana. Father, I pray you touch, Lord. Baba, namba kwamba ibada hii. Guza watu hawa, jinsi Bwana utakavyo. Jinsi Bwana uwezavyo. Namba Bwana ukajidhihirisha kwao in the name of Jesus. Bwana ikafanyika hivyo in the name of Jesus. Bwana ikafanyika hivyo in the name of Jesus. We give you glory, we give you praise. Give you glory, we give you praise. Give you glory, we give you praise. We give you glory, we give you praise. I pray the Lord, my Father, as many as are connected, Lord, to this move of your power, I pray that may the same move, Lord Jehovah, minister to them, whatever they are, plus them, the Lord, be in our sister churches and satellite fellowships, Lord, all over. May that power work over them in the name of Jesus. Nakupenda Baba, nakuabudu. Katika Yesu Kristo tuwaomba. Amen. In the name of Jesus we pray. In the name of Jesus we are praying. In the name of Jesus we pray. Very quickly, let's be tuneza keti mbele za Bwana. Nashukuru Bwana kwa Jumapili hii, ni siku njema. Tumemaliza ibada hiyo ya kwanza, tumekuwa ibada hii yetu, ibada maalum ya pili hii. Na nashukuru Bwana kwa ajili anatubariki. I have naomba kwamba during this time, please usitembe tembe kwenda nje ndani. Let's be seated and just be quiet before God. Kupokea kwa Bwana. Hallelujah. Nashukuru Bwana kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu ambaye anatusaidia. Personally, siwezi fanya huduma bila msaada wa Roho wa Bwana. So the anointing that God has anointed me with is for the purpose of glorifying his name na kusaidiana kwa kazi yake. Hallelujah. Get your Bible and your pen. Now, while that happens, nataka kuombea kukaribisha wageni wetu wote. Hallelujah, wageni wetu. Mtumishi Mary, I hope you're there with your microphone. Wageni wetu mnaweza simama tuwatambueni, then we are able to move on. Please. Wageni wetu ambao mna ushuhuda wa Bwana, nitawapa upande huu. Wale ambao na ushuhuda wako utaotoa ushuhuda kulingana na mimi kukuombea. Ushuhuda kulingana na mimi kukuombea. Otherwise, salamu tu katika jina la Yesu. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amina. Niko majina naitwa Michael Odor Obonyo. Mimi ni mgeni kwenu siku ya leo. Okay. Lakini sio mgeni kwa katika nyumba ya Bwana. Nimeokoka, nimependa Kristo. Amen. Na siku ya leo nilisema nikuje nishiriki na nyinyi. Karibu sana. Nikaribisha. Amen. Asante. Karibu, tumekukaribisha Michael. God bless you. I will pray that my hapa you can. Nimetoka side za Langas. Amen. Ndio penye. Aha. Lakini leo tumaini ya moyo wangu nilisema nikuje nikuwe pamoja nanyi. Hallelujah. Amen. Okay, karibu sana Michael. Na I pray that Mungu atakutendea ishara ya wema. Hallelujah.
Praise God. Amen. Naitwa Cecilia. Mhm. Mimi si mgeni sana. Sasa nimekuwa hapa tangu Friday. Mhm. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amen. Toka Nairobi na nimefurahi sana kushiriki na nyinyi. Amen. Bwana kuja. Amen. Okay, pigia Cecilia makofi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Can we have voice in that microphone, please? Amen. Negesa. Naka. Kwetu Malava, mimi ni Muluya. Na mama Lina ndiye ameniambia twende tukuja hapa tushiriki na yeye. Amen. Takuwa tukikuja tukishiriki na yeye. Amen, amen. Asanteni. Karibu sana, karibu sana. Where is that beauty? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Naitwa Mrs. Jaoko. Natoka hapa West Indies. Ninashiriki na kanisa ya Mountain of Fire. Aha. Leo nimesema nikuje nishiriki na nyinyi. Kuna wakati nilipita hapa jioni on a Monday na nikasikia maombi inafanyika katika nyumba hii. Nikaguzwa, nikashindwa hata kwenda nyumbani, nikazunguka, nikapitia hapa nyuma. Sema kwamba Jumapili lazima nitakuja. Amen. Mbarikiwe sana. Asante sana Mrs. Jaoko. May the Lord grant your prayer in Jesus' name. Okay, we have our two more. Bwana asifiwe. Amen. Mimi niko mzima, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Amen. Ninamfurahia Bwana ni kwa sababu amenitakasa kwa damu yake. Amenitanisha pamoja naye. Amen. Kwa majina naitwa Florence Akopo Bunyo, natoka kule Tarbo. Nimesema kwamba nije niwatembele siku ya leo. Amen. Amen. Florence, you're welcome. Asante sana. The Lord bless you and grant your prayer now and today. In Jesus' name. Can see our young man there. To see majina yako tafadhali, then we can continue. Bwana asifiwe. Amina. Asifiwe tena. Amen. Mimi kwa majina naitwa David Ocheng. Oh, David. Naishi huko Roma. I see. Hallelujah. Man David Devi. Mokoko. Yeah, that's David. Hallelujah. That is David. David, karibu sana. Jisikie poa kwa nyumba ya Bwana. I think I have someone that I don't know there. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo. Amen. Hamjambo. Mimi nafurahia kuwa hapa. Mimi si mgeni. Nafikiri ni siku ya tatu kuja hapa. Ijapokuwa huwa siji